Hi guys, karibuni tena kwenye channel yetu. Leo tunaendelea na darasa, tunajifunza kusuka aina ya nywele ya ibwachia. Kama mnavyoona nitakuwa nimeshaandaa mstari wangu. Tutakata mstari wa kusuka nywele ya kawaida aina ya iboebo, ambao kama tunavyokataka kusuka iboebo ya kawaida, utachukua rasta yako, utaenda kupachika kwenye nywele. Utaanza kwa kukata kinywele kidogo, utasuka ili kupata kushikiza vizuri, utaishikiza nywele yako mara ya kwanza, ya pili, at least mara tatu. Baada ya hapo utapachika nywele nyingine. Baada ya kupachika tutasuka mara 10 kama mnavyoona, ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, na tutaenda ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, tutaenda ya tisa, ya kumi. Yes. Baada ya hapo tutaanza sasa kupachika. Na aina ya usukaji huu wa ibwachia, hakikisha unavyosuka upande wako wa juu unakuwa ni mrefu, na upande wa chini unavyopachika nywele unakuwa ni mfupi, kama video yetu inavyoonyesha. Upande wa kushoto nywele itakuwa ni ndefu, vile unavyopachika hatutapachika nusu kwa nusu, na upande wa kulia nywele itakuwa ni fupi. Then katika upande wa kulia, ile nywele ambayo utakuwa umeisuka mara ya kwanza umetoka nayo mbele, utaiacha pembeni. Tutatumia ile nywele ambayo unapachika na utakayotumia kusukia kwa upande wa kulia. Tuendelee tufuatitibu, utaelewa jinsi ni nini ambacho nakimaanisha. Ile pale unavyokuwa unapachika ile nywele ya upande wa kulia nao huwa umetoka nayo mwanzo, utaiacha, utatumia hii ambayo unapachika. Kama unavyoona naacha hiyo, atatumia hii ambayo inapachikwa hapo. Unaendelea kusuka kama kawaida. Kama ni msuso ya bebo utakuwa unaelewa nini ambacho namaanisha. Unaona hapo, ile ambayo tumesukia tunaiweka pembeni, tutatumia kusukia kwa upande wa kulia sasa ile nywele ambayo tunapachika. Yes, kama mnavyoona hiyo moja ndio utatumia, hautachukua ile nyingine kuziunganisha. Unaona? Then ukishasuka mara moja, unachukua ile ambayo ulitumia unaiweka pembeni. Yes, kama unavyoona utaweka pembeni. Baada ya hapo utakuja utaendelea tena kupachika, kwa zoezi inakuwa ni hilo hilo. Ukishapachika ile upande wa kulia inakaa pembeni, tunatumia ile nywele mpe ambayo tunapachika ndio inayotumia kusukia, ile nyingine inakuwa inakaa pembeni. Hakikisha umesuka kwa uangalifu, nywele hii inahitaji umakini kwa sababu ni hesabu. Ukikosea tu step moja, tayari umekosea kuisuka nywele yako. Inahitaji umakini, inahitaji kusuka vizuri ukiwa umetulia na umakini wa hali ya juu ili kupata matokeo mazuri. Taniwia radhi leo jamani, sauti yangu haiko vizuri kidogo. Nina matatizo kidogo ya flu inanisumbua. Kwa hiyo tuvumiliane, kama sauti haitakuwa nzuri mtaniwia radhi. Pia msisahau mafunzo haya yanapatikana chuoni saloni kwetu Tegeta Azania. Utajifunza mafunzo ya ususi, masuala ya saloni kwa gharama ya 200,000 pamoja na ususi kwa muda wa miezi miwili, na ukihitaji mafunzo yote yanapatikana kwa gharama ya 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Utajifunza masuala ya ususi, makeup, kupamba maharusi, kufunga vilemba, treatment za saloni, kila kitu kwa muda wa miezi mitatu. Sasa hivi ajira ndio kila kitu jamani. Mtu ujiajili uwe na ujuzi. Ujuzi ni ajira, ujuzi ni biashara sasa hivi. Njoo tukupe ujuzi ukapate kujiajiri. Pia kama unahitaji huduma ususi, tunapatikana Tegeta Azania. Huyo anaisuka hapo ni mwanafunzi wetu kama mnavyoona. Anasuka taratibu, amepata mafunzo na sasa hivi sasa ana practice mwenyewe. Pia msisite kama unahitaji darasa la makeup peke yake, kupamba maharusi pamoja na kufunga malemba, tunapatikana Tegeta Azania. Gharama yake ni 150,000 kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Jamani, mafunzo haya yote tunayatoa kwa vitendo. Hakuna kitu ambacho utafundishwa bila kukosa kukifanyia kazi kwa vitendo. Mafunzo yote yanapatikana kwa vitendo. Wanafunzi wetu unakuja hujui, unatoka unajua. Hicho ndicho tunachojivunia, kwamba mtu anakuja hajui na anatoka anajua kila kitu. Usisite, usiogope jamani, kila kitu ni mafunzo. Ndio maana tumeamua kufundisha, kuwasaidia wadada. Na pia kama ni mpesi, unaweza ukapata kitu, unaweza ukashare video hizi na wengine wakapata kujifunza. Kuna watu ni
ni mafundi, lakini unakuta kuna kitu kidogo tu ajui. Ndio maana tumeamua kushare video hizi kuwapa elimu na wengine ujuzi huu, jamani, tupate kugawana na wengine. Pia msisahau kusubscribe kwenye channel yetu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kutuachia comment, nini tuboreshe, nini tupunguze, ama somo gani tukuletee. Tutafuatilia comment zenu, tunahitaji ushirikiano wenu. Yeah, tushirikiane kwa kweli jamani. Tunawapenda kweli na ndio maana tunawaletea mafunzo mengi mbalimbali. Kama mnavyoona, mfuatilie nywele yetu inavyoendelea kusukwa taratibu hapo. Msusi wetu anaendelea kusuka, mwanafunzi wetu yuko makini kweli kweli, anaipangilia nywele yake vizuri kama mnavyoiona. Leo nywele inayosukwa ni Yebo Achia. Yes, kama mnavyoona hapo, taratibu mwanafunzi wetu anaendelea kusuka kwa makini. Jamani, nywele hii inahitaji hesabu, tukaisuke kwa makini, usije ukakosea. Yes, kama mnavyoona hapo, taratibu anaendelea kushuka, anashuka na nywele yake taratibu, anashuka taratibu kwenda chini. Nafikiri darasa litakalofuata litakuwa ni flat twist. Jamani, imeombwa na wengi, nitawaletea darasa la flat twist, tayari nawaandalia. Imeombwa sana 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 sana, tutaifanyia kazi flat twist. Baada ya hapo, nahisi tutakwenda kwenye passion twist. Ni madarasa ambayo yanaombwa sana, naomba mnivumilie na yaandaa, utapata kuyaona. Usikose kuendelea kufuatilia, usikose kuruhusu button ya notification kuweka on kwenye simu yako, ili tunapoweka video yote mpya ipate kukufikia kwa urahisi, kapate kupata notification ya kukualert kwamba tayari tumeweka video mpya. Kama mnavyoona jamani, hiyo ndio namna ya usukaji wa nywele aina ya Yebo Achia. Kama ulikuwa hujui, basi nafikiri umepata kitu na umeambulia kitu. Leo tulijifunza kusuka nywele ya Yebo Achia. Nafikiri nitakuwa nimewapa kitu ambacho kitakuwa kina faida kwenu. Kama mnavyoona hapo, nywele zetu ziko tayari zimesukwa. Yes, nywele ambazo zilisukwa. Yes, kama mnavyoona nywele inavyopendeza baada ya kusuka, ukibinjua ndivyo inavyokuwa. Huo ndio muonekano wako wa mwisho baada ya kuisuka nywele yako, ndivyo itakavyokuwa. Nafikiri kwa leo nitakuwa nimewapa kitu jamani. Kama kuna comment, msisite kutuachia hapo chini. Kuna swali lolote, tuachie kwenye comment yako hapo. Kama kuna lolote ambalo unahitaji kuomba chochote jamani, msisite kwa tuachie comment hapo. Mimi nawapenda sana. Leo niliwaandalia somo la Yebo Achia. Yeah, napenda sana, tuonane kwenye somo lingine. Bye.